Kwa hivyo mwanafunzi, mwanalugha, mali ulipo, hujambo, na nadhani kwamba umekuwa na mchana mwanana wa tarehe 3 Februari mwaka 2006. Jina langu ni Ustadh Kaka Mnae kama ilivyo ada, na karibu kwenye kipindi Uketo wa Kiswahili, mahali ambapo tunafunzana kuhusu vipengele mbalimbali ambavyo vinahusiana na lugha ya Kiswahili, tukijaribu kupambanua na kuendeleza mada tuliyoianza juzi, ambayo ni mada kuhusu fasihi simulizi, ambapo tulikuwa tunajaribu kuangazia utanzu wa hadithi katika fasihi simulizi. Tayari tumekwisha zungumzia vipera vya hadithi, na mojawapo ya kipera cha hadithi ambacho tuliweza kuzungumzia ni kipera ambacho kinafahamika kama ngano. Tuliweza kuangalia sifa za ngano, tuliweza pia kuwa na mdahalo kuhusu umuhimu wa ngano, tuliweza kuangalia formula zinazotumika katika ufunguzi na katika kuhitimisha ngano na umuhimu wa formula hizo. Kwa leo ningependa tuangalie aina za ngano, na mojawapo ya aina za ngano ambazo tungezungumzia, twajua kwamba mwanafunzi, kuna ngano zipi? Kuna ngano za mazimwi ama ngano za majitu. Wakati ambapo tunazungumzia ngano za mazimwi ama ukipenda ngano za majitu, tupate kuelewa kwamba ngano za mazimwi ama ngano za majitu ni ngano ambazo wahusika wake ni mazimwi ama ni majitu. Kwa hivyo ni ngano ambazo wahusika wake ni mazimwi ama wahusika wake ni majitu. Kila ambacho ningependa tujue ni kwamba majitu au mazimwi katika fasihi simulizi ni wahusika ambao si wanyama, wahusika ambao si binadamu, wahusika ambao si ndege, wahusika ambao pia hatuwezi kwamba ni wahusika ambao pia si, nimesema kwamba ni wahusika ambao si binadamu, si ndege, si wanyama, si miungu na si mashetani. Lakini wahusika hawa wamepewa sifa za kipekee na sifa za kiajabu ajabu, kwamba wanaweza wakafikiria na kutenda kama binadamu. Utapata kwamba wahusika hawa wanaweza kuwa na miguu mingi kuliko kawaida, wanaweza ukawa na macho kama ilivyo kawaida, wana maumbile tu ya kiajabu ajabu. Kwa hivyo tunasema kwamba hawa ni wahusika mazimu, na ngano zinazohusiana na wahusika hawa zimesema kwamba zinaitwa ngano za mazimwi ama ngano za majitu. Kuna aina ya pili ya ngano ambayo ni ngano urafa. Na urafa ni vyema tujue kwamba urafa ni ngano ambazo wahusika wake ni wanyama, lakini wanyama hawa wameweza kupewa sifa za binadamu. Kwa hivyo naeleza nini? Nasema kwamba urafa ni ngano ambazo wahusika wake ni wanyama, lakini wanyama hawa wanatenda na kufikiria kama binadamu. Mbaye mara nyingi mathalan unaweza pata kwamba kuna urafa ambapo wahusika wake ni ng'ombe, sungura,
fisi, simba, na utapata kwamba wanaweza simuliwa kwamba kulikuwa na uchaguzi na simba akachaguliwa kiwa kiongozi wao. Kumbuka wanyama hawa ni wahusika, lakini wahusika hawa sifa zao ni za kipekee. Tuelewe kwamba hizo ni urafa. Kuna ngano zingine ambazo tunazungumzia ambazo ni ngano za mtanziko. Na ngano za mtanziko, mwanafunzi na mkereketo wangu wa lugha, tujue kwamba ni ngano ambazo muhusika hukabiliwa na hali ngumu tu ya kuamua baina ya mambo mawili au maswala mawili au zaidi. Wakati ambapo muhusika anakabiliwa na hali ngumu ya kufanya maamuzi kuhusiana na maswala mawili au zaidi, basi ngano hizi huitwa ngano za mtanziko. Sijui kama mwanafunzi umenielewa. Kwa hivyo tunaziita ngano za mtanziko. Kuna ngano za usuli, na ngano za usuli kama neno ama jina linavyotaja ni kwamba ngano za usuli ni ngano ambazo zinaelezea sababu ya kuwepo kwa hali fulani, ama sababu ya kuwepo kwa tabia fulani, ama sababu ya kuwepo kwa mahusiano fulani. Kwa hivyo wakati tunaporejelea ngano za usuli, zinaelezea chanzo cha tabia fulani, chanzo cha hatua fulani, chanzo cha hali fulani, chanzo cha tabia fulani, ama chanzo wa uhasama fulani ama mahusiano fulani. Na mfano mzuri ni kuhusiana na mbona chanzo cha tabia ya kuku kuendelea kuchakura, ama chanzo cha mwewe kuendelea kuwawinda vifaranga. Kwa hivyo ngano ambazo zinaelezea chanzo cha hali hii, basi tunaziita ngano za usuli. Kuna jambo jingine ambalo, kwa mfano pia tunaweza sema kwamba chanzo cha fisi kula mizoga. Endapo basi tunazungumzia hili basi ngano ambazo zinaelezea kuhusu hali hii ama tabia hii tunaita ngano za usuli. Ama unaweza pata ngano ya usuli ambayo inaelezea sababu ya fisi kuwa na madoadoa mengi mgongoni. Kwa hivyo ngano hizi zinaelezea hali kama hiyo. Kuna ngano za mashujaa, na iweze kufahamika kwa mwanafunzi kwa mkereketo wa lugha kwamba ngano za mashujaa ni ngano ambazo wahusika wake ni mashujaa waliowahi kuishi. Na tusisahau kwamba hatuelezei kuhusu hadithi za kimapokeo zinazozungumzia majagina ama mashujaa waliowahi kuishi katika jamii fulani. Kuna ngano zingine ambazo tunaziita ngano za kimafumbo, na ngano za kimafumbo ni ngano ambazo zina maana iliyoweza kujificha. Kwa hivyo ngano ambazo zina maana ambazo zinaweza kufichika, basi tunaziita ngano gani? Tunaziita ngano za kimafumbo. Ina maana iliyojificha, basi tunaita ngano za kimafumbo. Baada ya kuangalia ngano na aina za ngano, sifa za ngano, ningependa tuangalie kipera cha pili cha hadithi ambacho ni migani.
Migani, tuelewe kwamba mwanafunzi wangu, kwamba migani ni hadithi za kimapokeo, na hadithi hizi za kimapokeo ni hadithi ambazo zinasimulia kuhusu mashujaa au majagina katika jamii fulani. Kwa mfano, ukiangalia kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia, kuna hadithi ambayo inaelezea kuhusu jagina moja anayefahamika kama Samsoni na mkewe Delila. Ngano kama hizi ni migani. Kwenye jamii ya Wajaluo kwa mfano, tuna Fumo Liyong'o. Kwenye jamii ya Wapati kuna Fumo Liyong'o. Kwenye jamii ya Wameru kuna Wakikuyu, kunradhi, nadhani ni Wakikuyu, kuna Wangu wa Makeri. Kwenye jamii ya Wakamba kuna shujaa au jagina aliyewahi kuishi ambaye ni Syokimau. Kwa hivyo ngano za kimapokeo, hadithi za kimapokeo zinazoelezea kuhusu majagina au mashujaa waliowahi kuishi, basi tunaziita nini? Basi tunaziita ngano, migani. Si ngano, tunaiita migani, tunaziita migani. Kwa hivyo mwanafunzi, ni vyema uelewe hili, ni vyema uelewe hili. Ni vyema pia tuweze kuelezea sifa za migani. Mojawapo ya migani ni kwamba migani zote huaminiwa kuwa kweli na jamii husika. Zinaaminiwa kuwa kweli na jamii husika. Zinaaminiwa kuwa kweli na jamii husika. Jambo la pili ni kwamba mashujaa husimuliwa kuwa na maumbile ya kiajabu. Kwa hivyo mashujaa hawa wanasimuliwa vipi kuwa na maumbile ya kiajabu? Tunapoangazia Samsoni kwenye Biblia, tunaelezwa nguvu zake zilikuwa kama nguvu za tembo, ama hata kushinda tembo, na tunaelezwa kwamba nguvu hizi zilikuwa zimehifadhika kisiri kwenye nywele zake. Unapoangalia Fumo Liyong'o, tunaambiwa kwamba nguvu zake zilikuwa kwenye kitovu chake, na unapoangalia Lwanda Magere, tunaambiwa nguvu zake zilikuwa kwenye nini? Nguvu zake zilikuwa kwenye kivuli chake. Jambo jingine ni kwamba tunaelezwa kwamba migani katika migani mashujaa huangamizwa na watu wa karibu. Unapoangalia Samsoni alisalitiwa na kuangamizwa na mkewe. Unapomuona Fumo Liyong'o alisalitiwa na kuangamizwa na mkewe. Unapomuona Fumo Liyong'o alisalitiwa na kuangamizwa na nani? Alisalitiwa na kuangamizwa na mkewe na mwanawe, na mwanawe. Jambo jingine ni kwamba mashujaa hawa ama majagina hawa huangamizwa kwa njia ya kiajabu sana. Wanaangamizwa kwa njia ya kiajabu. Vipi? Wanaangamizwa kwa njia ya kiajabu. Tunapoangalia Samsoni, alinyolewa nywele zake. Tunapomuona Fumo Liyong'o, aliangamizwa kwa kudungwa sindano kwenye kitovu chake. Na tunapomuona Lwanda Magere wa Waluo, basi aliangamizwa kwa kufanyiwa nini? Aliangamizwa Fumo Liyong'o, tunafahamu kwamba aliangamizwa kwa kudungwa mkuki kwenye kivuli chake. Mashujaa pia huangamizwa na watu wasiokuwa na uwezo kama wao. Wanaangamizwa na watu ambao hawana uwezo kama wao. Na mwisho, mashujaa hawa hukabiliwa na mgogoro. Kwa mfano, Samsoni
alikuwa na mgogoro mkubwa na Wafilisti. Tunapomuona Luanda Magere alikabiliwa na mgogoro na Wanandi. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi na mwanalugha aelewe kwamba huwa mara nyingi hadhara mashujaa hawa hukabiliwa na mgogoro mkubwa. Suala jingine ambalo mwanafasihi anastahili kuelewa ni kwamba ni vyema tuelewe umuhimu wa migani. Mojawapo ya umuhimu wa migani ni kwamba tunajua kwamba migani hutambulisha jamii, na inatambulisha jamii kwa sababu unaposimuliwa kuhusu Fumo Liyong'o unajua ni jamii ya Wapate. Unaposimuliwa kuhusu kuhusu Luanda Magere, basi kwa mfano mathalan unapata uelewa kuhusu jamii ya Waluo. Hilo ni jambo. Jambo jingine ni kwamba migani huelezea na kuhifadhi historia ya jamii. Na itaelezea na kuhifadhi historia ya jamii kwa njia gani? Itahifadhi na kuelezea historia ya jamii kwa sababu itakuwa inapitishwa, inaridhishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kumbuka mwanzo tulisema ni hadithi za kimapokeo. Migani pia hukuza uzalendo kwa sababu watu wanaposikiliza kuhusu mashujaa au majagina wangependa kujihusisha nao na hivyo kuhimiza uzalendo. Ni vyema pia kwamba umuhimu mwingine wa migani ni kwamba huonya dhidi ya matendo hasi kama vile usaliti. Mnajua kwamba Fumo Liyong'o alisalitiwa na mwanawe. Luanda Magere kasalitiwa na mkewe. Samsoni akasalitiwa na mkewe. Kwa hivyo inawapa watu uelewa na namna ya kujiepusha katika kutekeleza masuala fulani na watu wa karibu, kwa sababu inamaanisha kwamba mtu wa karibu anaweza akakuangamiza pia. Umuhimu mwingine ni kwamba migani huburudisha, kama ilivyo vipera vyote vya fasihi simulizi ama tanzu zote za fasihi simulizi, ni kwamba inafanya nini? Ina umuhimu wa kufanya nini? Wa kuburudisha. Inakuza ushirikiano kwa sababu ili mtambiane kuhusu migani ni lazima mje pamoja. Kwa hivyo mwanafunzi, tumeweza kuangalia leo aina za ngano, na baada ya kuangalia aina za ngano tumeziangalia ngano za usuli, ngano za mtanziko, ngano za mashujaa. Tumezungumzia pia urafa, tumezungumzia pia ngano za kimafumbo, na mwanzo tuliweza kuangalia ngano za mazimwi. Tumeweza pia kuangalia kipera kingine cha hadithi ambacho ni kipera cha migani, na tumeangalia sifa za migani, na tumeweza pia kuangalia umuhimu wa migani. Tutaendelea kuangazia vipera vya hadithi tukibaki na visakali na visasili, alafu tuangalie utanzu mwingine. Na kutakia mchana ulio shwari, na usisahau kujisajili. Jina langu ni Ustadh Kaka Mnai na kipindi ni Uketo wa Kiswahili. Bye bye.